kwangu mimi katika wakati huu ni kuhimiza tu inchi iwe na umoja, unity of the country, because tumefika wakati ambao ni mgumu sana. Vile nimeona watu wakianza kurudishiana maneno makali makali, it is risky. We cannot be such poor students of history. Yale ambayo imefanyika juzi juzi tu, wakati tulianza siasa ya kubadilisha katiba mwaka kuanzia all the way from around 2000 and 2002, bahati mbaya tulikuwa tupanya kongamano pale Bomas of Kenya, lakini unajua katiba ile ya zamani ilikuwa, it was very tricky. It was, kamati ilikuwa imesemekana, you cannot have that constitutional conference without one third of the members who are members of parliament. Sasa tukaketi siku moja kutuko pale bungeni, 2002 mwezi wa Oktoba, tumafanya kazi ya kawaida, Alhamisi kawaida tunaenda nyumbani. Kongamano lilikuwa lianze Monday following week. So na delegate walikuwa wamekuja wako kwa mahoteli huko Nairobi, councillors, civil society, religious leaders, wale watu ambao tulikuwa tumealika, because I was a member of that committee. The most embarrassing thing that happened which is why I think even though tunasema hata hii katiba bado iko na tashwishi, iko maneno ambayo pia inatakiwa, na tulisema 20%, it might even be more than 20%. Tulisema iko dosari kidogo, lakini it is an improvement, kwa sababu what happened that time cannot happen today, because today we know there will be a general election come 9th of August 2022. Wakati ule ilikuwa secret weapon. So since tumefanya bunge, Alhamisi tukaenda nyumbani constituency na kujitayarisha tuje Monday tuanze kongamano la Bomas. Friday asubuhi tulisoma Kenya Gazette, parliament has been dissolved, muende kwa uchaguzi. Ati tulikuwa tunajipangia tunaenda Bomas Monday, tukaambiwa sasa wacha hiyo, and then mkaombe kura sasa, sio hivi? You see, kuanzia wakati huo, mambo ya kutafuta katiba mpya, and you know the story about the bananas and the oranges, hapo ndiyo tukaanza kuweka chuki katika wananchi wetu. That campaign for the oranges and bananas was an extremely volatile and high octane. Na kuanzia wakati ule, wale ambao mnajua, that is what brought the chaos that we witnessed in 2007-2008. Nataka kuomba viongozi wote katika nchi yetu, tafadhalini, let us not take this country that route. Because yale ambao tumeanza kufanya, yale nimeona ikifanyika siku hizi, hiyo mambo nafanya huo, tunafanya haya, hawa ndiyo tunasema hawa ndiyo wamekaliwa na wale wengine, hawa ndiyo wamekalia, that is surely going to take us back to 2007-2008. And it is unnecessary, it is risky for this country. Wale tunaomba kura, tuombe kwa njia ya amani. Sema ukichaguliwa utafanyia nchi hii kitu gani? Na wakati kwa sababu umekuwa pale, sema kwa nini hujafanya haya yenye unasema leo ati ungefaa utafanya, kwa nini hujafanya? Sisi mtuulize kule bungeni, Muturi umefanya nini? Niwaambie yale tumefanya. Niwaambie sisi tumefanya hii na hii na tukapatia wale. Sasa kwa sababu lazima kila mtu aulizwe, lazima uwajibike. And I've said several, Father Mukua and your colleagues, let us not be people who are quick
to shout at the church. Eh? Tukikosolewa na kanisa, eh? Tunakuwa watu wa kupiki kwa kasirika sana na kukashifu kanisa. Lakini wakati tunataka, tunaenda harambe kumi kwa siku moja. Ile kanisa tu ambayo tunataki tukosoe, tukisikia wakati umefika huu mfumo, umefika huu, basi, tunaingia kwa kanisa. But immediately we are elected into positions, hatutaki. Kanisa sasa kaeni, tunaambia wacheni kuingilia siasa. But the two are intertwined. The two are intertwined. Indeed, I agree with the father that siasa mbaya ni nini? Si ni kweli? Kwa hivyo nyinyi, watu wa Mutomo na wa Kenya kwa jumla, mimi nataka kuhimiza umoja wetu. Na pia niseme hivi, in society cannot be gainsaid. Tumejua familia ndio chanzo cha kila kitu. Hata yale yote tunasema, hata ya siasa, hata ya kanisa, bila familia iko shinda. So indeed, this for me is a most fitting occasion for me to come here and be with you physically. The last time sikuweza nilitumana, lakini leo nimeshukuru hata rafiki yangu Kianya, ijapokuwa amekuwa kwa sehemu pahali pengine. Huwa mara kwa mara nikimwambia nikialikwa pahali popote kwa kanisa, mimi napenda niende pahali hiyo kanisa moja niliitwa, niende niketi, nisikie somo la kwanza mpaka la mwisho, and how it is expounded by mtumishi wa Mungu. I know wengine wetu mara kwa mara, kwa sababu siasa ikiingia wakati huu, wakati kawaida tunasema it's the season of madness, ndio wakati huu. It's a season of madness. Mtu anataka kufanya, unataka kuenda kanisa kama tano ama sita kwa siku moja. Inauliza, kweli utaweza somo la kwanza kanisa ile? Sijui itawezekanaje. Na unajua ikifika masaa kama haya, tuseme saa saba, kama vile Father Mugu alikuwa amesema, quarter past one, tunatakiwa kuwa tumemaliza yale ambayo yalituleta kama tulikuja kuhubiri, kuhubiriwa na kuhubiri. On occasions you do various churches, lakini sisi wanasiasa tunataka pale saa tatu. After that a minute nakwambia father, maliza kidogo ama utaninterrupt niseme yangu. Na hiyo yangu nasema kabla hata somo la kwanza alijasomwa. Sasa watu wale walikuja kanisani usiku huo, watatoka na yale yangu ama na ile ya somo la kwanza ama la pili, or even the explanation. Tumekuwa na hiyo shinda. Ndio nasema this is a season of madness. So for me, I'm different. Ukinialika, itakuja niketi hapa mpaka mwisho.